Chama cha kuyatetea maslahi ya walimu nchini KNUT kinasisitiza kwamba usahihishaji wa mtihani wa KCSE mwaka 2016 ulisheheni dosari nyingi. Kwenye kikao na wanahabari, katibu mkuu wa KNUT Wilson Sosion amesisitiza kwamba ni lazima mchakato mzima wa mtihani huo urejelewe ili kuyaokoa maisha ya maelfu ya wanafunzi ambao mustakabali wao umekumbwa na sintofahamu. Waziri wa Elimu Dr. Fred Matiang'i alipotangaza matokeo ya KCSE siku 11 zilizopita, kwa mara ya kwanza katika historia ya Kenya, matokeo hayo yalisheheni idadi kubwa ya watahiniwa waliofeli kuliko wale waliopasi mtihani huo. We have a clean result and it can now show you where we are as a country. Na ingawa kwa wengi akiwemo Waziri Matiang'i, matokeo hayo yalitoa picha kamili ya viwango duni vya elimu, wapo wanaohisi mchakato mzima wa usahihishaji ulisheheni dosari na kwamba ulikusudia kuwadhulumu watahiniwa. You cannot have 33,000 students getting E's. A radical departure from the previous years where we were getting about 5,000, 6,000 of them failing. Similarly, you cannot have the number of A's radically reducing from where they were in 2015 to a mere 141 in 2016. In fact, these exams is one of the biggest genocide of children. It's a genocide. Alipoyatangaza matokeo ya mtihani wa KCSE siku chache zilizopita, Waziri Dr. Fred Matiang'i alitajwa kuwa suluhisho kwa matatizo mengi ambayo yamekuwa ikikumba sekta ya elimu nchini. Na ingawa alikariri kwamba hatua yake ililenga kuimarisha uadilifu kwenye matokeo ya mitihani ya taifa nchini, kauli nyingi na hoja zimezidi kuibuliwa, huku shinikizo zikitolewa kutaka kwamba mchakato mzima ukusahisha na kutoa alama kwa wanafunzi na watahiniwa urejelewe. The ministry is quiet for 2 days or 3 days. That means they are guilty. Kilichobayana ni kwamba maelfu ya watahiniwa watakosa nafasi ya kuendeleza masomo ya chuo kikuu, mbali na vyuo vikuu vya binafsi kukabiliwa na tishio la kukosa wanafunzi wa kujiunga navyo. Shadrack Miti, KTN leo wikendi.